Nataka niwashukuru sana kwa kura ambazo mlitugawia sisi wote, kila mmoja alipata na kwa namna ya pekee. Nawashukuru wagombea wenzangu hawa. Sisi wote ni CCM na ndio maana wako hapa, unamwona Mheshimiwa Langanasa yuko, Mheshimiwa Kiria yupo. Nawashukuruni sana wadogo zangu kwa kuja kuniunga mkono. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, kila mmoja geuke kwa kamati ya kampeni ya Taiko, kamati ya kampeni ya Sendeka, kamati ya kampeni ya Magufuli, kamati ya kampeni ya CCM. CCM oye! Tumepokea wagombea wa kutoka vyama viwili, Chama cha Mapinduzi Christopher Ole Sendeka, lakini pia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA ndugu Emmanuel Landei. Lakini pia wagombea wa Chama cha Mapinduzi wamesharejesha kwenye wameshachukua fomu katika hizo kata zote 18. Kwa jumla tumeshafanya maandalizi katika kila hatua, kwa maana ya hizi hatua za awali, fomu zote ziko vizuri, zimeshatolewa kwa watendaji wa kata ambao ni wasimamizi pamoja na wasimamizi wasaidizi katika hizo ngazi za kata.